siku tu, lakini sisi tulifanya show mwanzo hadi mwisho, tumemaliza nyimbo zetu ndio tukashuka stage. Ila kilichotokezea kulingana na mazingira ya Lamu, mambo kidogo ya kidini dini. Wakati tumeendelea na performance, kama baada ya nyimbo mbili tatu kupiga hivi, kuna uongozi ulikuja pale ukatuambia kwamba huyu dada anayecheza kulingana na mazingira yetu na tamaduni zetu za hapa Lamu itakuja kutuletea madhara. Alright, tukawaambia kwa nini msikwambie mapema sasa, na wakati sisi mnajua jinsi ambavyo tunafanya show, watu wote wanaelewa, na ndio tunapofanya show sehemu nyingine zote. Wakasema sasa itakuwa vipi? Kwa basi wewe ongea na audience. Ongea na audience, wakikuelewa basi amna tatizo lolote, tutameka pembeni, sisi tutafanya performance kama sisi. Yeah. Kwa sababu kwanza. Lakini kilichotokezea kwamba yeye alisimama pale na kusema kwamba kuhusu, yani kuhusu yule dada, kwamba kae pembeni, audience wakamkataa, wakaanza kumzomea. Hatutaki, tunataka waendelee. Ikawa zogo pale. Na ukweli wanaujua sisi na watu wa Lamu ambao walikuwa katika show. Sasa sijui mtu gani kaenda kuandika sisi tumeshikwa kwenye stage na vitu vya uongo kabisa. Kwa hiyo habari ya ukweli iko hivyo. Kwa hivyo mlikuwa okay, walikuwa wanajua mtakuja na dancers. Of course, wewe unapomwalika msanii kwenye show utakuwa tayari unajua background yake. Sisi tunapofanya show mara zote tunafanya na dancer. Na sisi tulipofika huku, tuliporudi huku Tanzania, tukamwambia promoter ambaye ametuchukua hapo Lamu, vipi, kumetokea kitu gani? Mbona tunasikia stage tofauti tofauti? Ah, nyie msijali, achane ni nao. Sisi tuta tunaendelea na yetu. Kwa hivyo ni wenyewe kwa unajuana. Kwa hivyo mbeleni hawakuwa wamewaambia hao, yani venye wanataka show ikue, they just invited you, wakawaambia kujeni munini mperform. Hakuna hicho kitu. Alafu sisi wenyewe tumeona kwamba hawapokea lesi sana, kwa sababu tumepanga time ya kufanya sound check, time imepita, tumefika pale hakuna sound, haijawashwa, tukarudi zetu hoteli kutulia. Wao wenyewe hawako makini na ishi, na hilo ishi ya tamasha lao, kwa sababu wamekuja kutotoa time ambazo tayari za performance tumekuta pale. Lakini ningeona kama labda kwenye sound check yani kimeendelea, labda ungetuambia tukajua tukaelewa mapema. Kwa hiyo mimi nadhani wao wenyewe walikuwa hawajawa makini na hizo tamasha lao. Okay, ni kwa sababu ripoti zenye tulipata ni ati mlifukuzwa kwenye stage. Huo ni uongo kabisa, huo ni uongo kabisa. Sisi tumeimba nyimbo zetu hadi tumemaliza. Tukashuka wenyewe, wala hawajawahi hata kutuambia kwamba tunatakiwa kushuka stage, hawajatamka hilo neno. Walitamka kwamba huyu dada atakuja kutupelekea mazingira tofauti kulingana na hali yetu hapa Lamu. Basi sisi tukamruhusu mwenyewe akapanda, na watu wa Lamu pale wakamuona huyo mtu alopanda, na wakazungumza na wakamkataa, wakamzomea atoke, watu wache tuendelee. Nadhani watu tayari wanamudu. Yeah. Show. All right.